kusalimu. Naitwa Alpha au unaweza kuniita Justice Plumbing Service. Mimi ni fundi bomba. Tunafanya kazi zote zinazohusu mifumo ya maji, kwa maana ya kwamba kama ni jengo jipya au kama unafanya renovation, kazi yote inayohusu mifumo ya maji sisi ni jukumu letu. Kama unavyoona pia tunauza vifaa vya ujenzi. Hapa ni ofisini kwangu bwana. Tuna vifaa vingi tofauti vya bomba, quality tofauti kulingana pia na uwezo wako, kwa sababu kwenye ujenzi kila mtu ana pale anapofika. Sisi tuna vyovyote bwana. Ukitaka vya bei kali, ukitaka vya bei nzuri, kulimradi maisha yaende, tunakukaribisha. Lakini leo nataka kukuonesha kazi ya plumbing tuliyofanya kwenye maintenance ya bathroom. Bafu ilikuwa ya zamani sana. Tulianza kuondoa tiles za zamani, tukafanya installation upya ya pipes, tukaweka tiles nyingine za kisasa. Lakini pia tukafunga vitu toilet, shower na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba ni kukuonesha kwamba sisi tuna uwezo wa tofauti kwa ajili ya kuifanya kama una bathroom ya zamani tutaibadilisha sisi kuwa ya kisasa kulingana na wewe mwenyewe unapotaka. Kwa hiyo nakukaribisha ufuatane nami uone hatua ya kwanza tulipoanza kufanya setting, kufanya installation ya pipes, vyoo na vitu kama hivyo mpaka maji yanatoka. Kwa hiyo karibu share na watu wengine ili waweze kujifunza, kwa sababu tunajitahidi sana kuifanya kazi yetu iwe bora na kukufanya kwamba uone thamani ya fedha yako. Karibu sana, fuatana nami uweze kujionea kazi nzuri ya plumbing tuliyofanya. Asante. Sawa, kwa hiyo tunaomba ufuatane nasi kwenye mabadiliko ya hii bathroom tutakavyoifanya kuwa mpya. Kwa hiyo tutakuonesha hatua ya kwanza kwenye utoaji wa tiles, itafuata hatua ya pili kwa ajili ya kufanya piping upya, kwa maana kwamba hii imefanywa ya zamani, kwa tutaifanya pipe yake ya kisasa zaidi na mpangilio mzuri wa bomba, kama choo kitakaa wapi, shower itakaa wapi, wash basin itakaa wapi. Kwa hiyo fuatana nasi bwana mpaka mwisho. Karibu sana. Ni siku nyingine tena tunawakaribisha kwenye project yetu hii ya marekebisho ya bathroom kama mnavyoona. Kwa hiyo hatua inayofuata kwa sasa ni hatua ya kufanya kazi ya plumbing, kwa maana ya kufanya setting upya ya bomba kwa mpangilio ambao tunaoona sisi ni bora zaidi kuliko uliokuwepo. Kwa hiyo kwa mfano kama unavyoona hapa mwanzo, hii hapa ndio ilikuwa ni sehemu ya kuogea, na hapa kulikuwa na choo cha kuchuchumaa kama kilivyokuwa jana. Na sisi tumekitoa, kwa hiyo badala ya shawa siku iweka hapa, tumekuja tumeiweka hapa, ambayo itakuwa hapa ukutani. Na shawa yetu sisi tutaiweka shawa ambayo tunaita concealed shower mixer. Kwa maana kwamba shawa yetu sisi tunaifukia ukutani. Kwa hiyo hapa hatutaweka shawa ile ambayo itakuwa inaonekana kwa nje. Kwa hiyo kama unavyoona bafu yetu itakuwa hivyo. Kwa hiyo hapa tumeweka sisi vipimo ambavyo baada ya kufanya settings zetu za bomba na kufanya tiles tayari, maana hapa tukija tuweke partition ya kioo hapa. Kitakuwa hivi. Na katika mpangilio wetu huo kwamba huku itakuwa shower na choo sisi tumekuja kukiweka hapa. Kama una bafu yako ya zamani ambao unaona unataka upgrade iwe ya kisasa zaidi, usisite kututafuta. Sisi tuko wakati wote, tutafute tukufanyie bathroom yako iwe ya kisasa zaidi, ambayo ukiingia una feel kitu fulani kwamba umeingia mahali kwenda kwa ajili ya kuoga. Kwa hiyo karibu sana. Leo tuko hapa. Kwa hiyo kesho tutakuonesha namna gani bomba zimekaa. Asante. Karibu sana. Karibuni tena, ni siku yetu ya 3. Tunaendelea na project yetu hii ya marekebisho ya bathroom. Kwa hiyo kama unavyoona leo tumeanza na kazi ya kuweka bomba. Kama unavyoona, hii ni point ya wash basin, hii ni ya maji baridi, hii ni ya maji moto, hii ni kwa ajili ya maji taka ambayo tutakuwa tunanawa kwenye wash basin then yatatoka nje. Kwa hiyo hapa kama tulivyosema, hii ni point ya choo. Na hizi hapa ndio pipes zake za kupitishia maji, ambayo hii hapa itakuwa inaingiza maji kwenye choo. Hii hapa ni kwa ajili tunaita ya toilet shower. Hii hapa ndio point yake. Na kama tulivyosema, shower yetu sisi hii tumeiweka kwenye ukuta, ambayo sio ile shower nje ambayo inakuwa inapita kwa nje ya ukuta. Kwa hiyo sisi tumewekea kwa ndani. Kwa hiyo kama unaona pipes zake tulivyoziweka. Kwa hiyo baada ya hapa tutakuja kufanya kuchapia na cement, then itakuja kazi ya tiles, ambayo hii itakuwa haionekani kabisa, itaonekana hii shower tu peke yake na ile ambayo itakuwa inamwaga maji kule juu. Kwa hiyo hapa ni point nyingine ambayo tutatumia kwa ajili ya telephone shower. Kwa hiyo sasa kama unavyoona bafu yetu sisi iko hivi. Na bafu yetu tumesema sisi baada ya kufanya finishing zote sisi hapa tutaweka partition ya kioo ambayo itakuwa inatenganisha kati ya bafu na choo, ambayo mtu ili akioga isiwe inalowesha huko kwenye choo. Kwa sababu kama unavyoona tukishaweka partition yetu hapa, sisi tuna point moja ambayo hii hapa ambayo tumeiweka itakuwa nje ya bafu.
In case mtu kama unataka kufanya usafi, maji ambayo yatakuwa kupigia deki yatakuwa yanaingia kwenye hii point then kutoka nje. Kwa hiyo tukishaweka ile partition yetu, kwa hiyo hapa hii ni point ambayo ya maji ya kuoga. Mtu ukioga, maji yatakuwa yanaingia hapa, yanatoka nje. Kwa hiyo kazi yetu sisi inaendelea, na kama unavyoona hapa, hii tumechase kwa ajili ya tunaita soap bar, ambao hapa tutakuja kuweka sabuni labda au maua na kitu kama hicho. Kwa sasa hii tumeweka ni point ya umeme, ambapo baada ya kufanyia finishing tayari kila kitu kiwa sawa. Kwa hiyo unaweza ukawasha taa hapa, patakuwa panawaka, patakuwa na urembo fulani hivi kuifanya bafu yetu iwe vizuri zaidi. Tumeshaanza kutoa hiyo gypsum za zamani zilizokuwepo, tunafanya branding upya. Kwa hiyo tunafanya tunaweka gypsum nyingine ambayo yenye design nzuri zaidi. Kwa hiyo sisi tunakukaribisha uendelee kuwa nasi. Kwa hiyo kitakachofuata sasa baada ya hapa ni kazi sasa ya tiles, ambayo kazi ya tiles itakuja kuifanya kazi yetu iwe na muonekano mzuri. Kwa hiyo baada ya tiles tutakuja tufunge choo, wash basin na vitu kama hivyo. Kwa hiyo karibu sana, tukutane tena kwenye siku ya 4 ya kazi yetu hii ya marekebisho ya bafu. Naamini utajifunza kitu kizuri sana kwenye kazi za plumbing. Karibu sana. Ni siku nyingine tena ambapo tuko hapa tunaendelea na project yetu ya maintenance ya bathroom. Kama unavyoona tulivyoanza hatua ya kwanza ya kuondoa tiles za zamani, tukafikia hatua ya kurekebisha tena ukuta, kwa sababu ukuta ukishatoa tiles lazima kuna vitu fulani kwenye ukuta unaharibika. So tumeshanyosha ukuta wetu na tumefanya ile plumbing system upya. Kama unavyoona hapa ni shower hii, ambayo shower yetu sisi inakaa ukutani, na kama unavyojua sisi kazi zetu hatuweki koki nje. Kwa hiyo koki yetu ya kuruhusu maji itakuwa hapa kama hivi unavyoona. Kwa hiyo tukishamaliza kazi kabisa utaona jinsi inavyokaa na kepu yake. Na hii hapa ni point ya choo itakaa, na hii hapa ni point ya wash basin. Kama unavyoona hii hapa itakuwa ni ya maji taka ambayo yatakuwa ukishanawa yanaingia hapa yanatoka, na hii ni kwa ajili ya maji moto na huku ni maji baridi. Kwa hiyo kwa ujumla kama unavyoona kazi yetu ya tiles inaendelea vizuri, na kama unavyoona rangi yetu ya tiles tumechukua ni rangi ambayo imepoa, sio colorless. Ni rangi tu nzuri ambayo kwenye nyumba ukiweka kwa mfano kama hapa bafuni inakuwa inakuvutia zaidi. Na ceiling tuliibomoa, lakini iliyokuwepo ilikuwa imechakaa sana, kwa hiyo tumeibomoa, tumefanyia design upya. Kwa hiyo maana yake baadaye tutakuja baada ya kushamaliza kazi yote ya tiles tutakuja kuweka taa nzuri ambazo zitakuwa zinavutia huko kwenye bathroom yetu. Kwa hiyo sisi tunakukaribisha sana kwenye ufuatilie kwanza kwenye matengenezo yetu ya hii bathroom. Kwa hiyo karibu ufuatane nasi mpaka hapo mwisho tutakapokamilisha bathroom yetu. Asante sana. Leo ndio ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiri sana ya kukuonesha bathroom yetu ambayo tulikuwa tunaitengeneza tangu mwanzo ilivyokuwa na muundo wa zamani mpaka sasa. Tulikuwa na tiles za zamani, design ya zamani, lakini sasa leo imekamilika. Kwa hiyo nakuonesha hatua moja baada ya nyingine kwa kila vifaa ambacho tumefunga. Kama unavyoona baada ya kutoa tiles, kufanya plumbing upya, tumeweka tiles zetu mpya zenye design ya kisasa. Kwa hiyo hii ndio wash basin yetu. Kwa hiyo kama unavyoona hapa tunanawa. Hii ni wash basin, kwa hiyo hii ni ya kisasa kabisa. Kwa hiyo maji hapa kutoka nje tunabonyeza hapa. Lengo ni kwamba unapobonyeza hivi haya maji yanakuwa yanatoka nje moja kwa moja. Kwa hiyo hapa inasaidia pia kuzuia harufu kurudi ndani. Kwa hiyo kama unataka kutumia unaziba namna hii. Kwa hiyo unataka kutumia unabonyeza then unafungua maji yanakuwa yanatoka. Kwa hiyo hiyo ndio wash basin yetu. Kwa hiyo hiki ni kioo, kwa hiyo wakati unatumia hapo unaweza kujitazama, kwa unapiga mswaki, unaweza kuangalia then unafanya. Kwa hiyo kutoka hapo hiki ni choo. Hiki ni choo kutokana na design yetu mpya ambayo tumeplan. Kwa hiyo ni shaka hii. Naona pressure ya maji ilikuwa nzuri, na hii hapa unaweza hapa ni mahali pa kupress. Kwa hiyo kisha mtu akisaidia then press na mpiga kama mshafu. Kwa hiyo hapa hii ni partition. Tumeiweka partition kwa ajili ya kutenganisha kati ya choo na bafu. Kwa hiyo maana kwamba mtu anapooga haiwezi kulowesha hiki choo. Na kama unavyoona hapa hii ni bathroom, ni shower. Kama tulivyosema pale mwanzo, shower yetu sisi tunaiweka ukutani. Kwa hiyo ukifungua hapa kwa hiyo hapa unaoga bila shida yoyote. Unaoga, kwa hiyo maji yakidondoka hapa yanaishia tu hapa, haiwezi kulowesha choo. Kwa hiyo maana mtu unaweza ukaoga na ukakaa kwenye choo
kupata shida yoyote. Kwa hiyo shawa yetu ni ukutani, kwa hiyo maji yanatoka juu. Kwa hiyo kama hutaki kutumia hii shawa ya juu, basi unafungua tu hapa unafungua tu ile hapa, unaoga. Kwa hiyo kwa wale wamama ambao hawahitaji kuoanisha nywele zao, unaweza kufanya namna hii. Kwa hiyo maji yakawa yanatoka, ukaoga tu bila wasiwasi wowote. Sasa hii ni soap dish, kwa hiyo tumewekea hapa ndani. Kwa hiyo ukioga, maanake sabuni yako unakuwa unawekea hapo. Kwa hiyo chumba chetu kimetosha kabisa kwa mtu kuoga. Haijalishi kwamba una mwili mkubwa kiasi gani. Kwa hiyo unaoga bila shida yoyote. Na kingine ni kuhusu dari. Dari letu kama unavyoona, unakumbuka pale mwanzo nilikwambia tulikuwa na design ya zamani, tulilifumua na tumedesign upya na tumeweka taa. Kwa mfano kuna taa kama zile unazoziona pale. Kwa hiyo kama unahitaji mwanga mkali bafuni, unawasha ile pale. Lakini kama unahitaji mwanga mwingine ambao tunaitwa warm, tumeweka taa mle ndani pia unakuwa zinawasha. Kwa hiyo unaweza ukazima hii yenye mwanga mkubwa ukatumia tu ile pale peke yake ndani bafuni unaoga. Lakini pia kuna hii tunaita soap bar. Hii soap bar tumeweka hapa, kwa hiyo unaweza kuweka sabuni, unaweza kuweka labda maua kama unavyoona sisi tumeweka maua hapa. Kwa hiyo na taa inawaka. Kwa hiyo inaonyesha mwanga mzuri sana na inaifanya bathroom yetu iwe ya kuvutia sana. Kama una kazi yoyote inayohusu mambo ya plumbing, kama kufanya maintenance ya bathroom yako au unataka bathroom yako iwe ya kisasa, design za kisasa, sisi tunaweza sana. Karibu sana kushirikiana na sisi. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, Instagram tunatumia Justice Plumbing _service. Ukisearch Justice Plumbing Service unatupata. Kwa hiyo karibu sana.